Chefe Teams. Enda kwa any browser, nitumia browser inajita Yandex, wapi Yandex? Tumia ta Chrome. Ni Chrome nitoe password yangu. Niseme Teams. Hiyo. Ukishaenda Teams, unaweza zoom, enda hapo. Eka ID namba yangu. Get a code. Si code sasa itatumwa. Code ikiendelea kutumwa. Acha niangalia. Enda kwa text. Nitana code ya Teams hapo ndio hii 6093. Niende hapa. 6093. Niende hapa. Hii code niweke hapo. 1693. Niseme iko sawa. Sign in. Sasa ukisha sign in, unaona hapa hii ni username, fake registration, fake inspection, online search, user center. User center sasa hapa unaweza weka mtu yote anaweza manage your account. Kama kuna mfanyakazi ama mtoto unaaminia, unaweka tu details zako hapo, ana manage your account. So tuende nyuma. Ukitaka kusearch gari, unakuja hapa vehicles online search. Nasema copy of vehicle register record. Ikishafungua, unaweka number plate hapo kama ni KDA. Unasema nasema inquire. Usha sema inquire, itakuambia igari logbook yake kwa sababu anaisha kuwa collected. So and the next itakuambia ulipe 550. Yeah, chalipa unapata majibu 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 majibu. In invoice comment au kulipa na hiyo ya sote. Tena nyuma vehicle registration, under vehicle registration kuna hizi, tutaki hizo. Tuende vehicle registration hapo. Under vehicle registration kuna vehicle registration, registration transfer. So transfer ndo tunafanyanga nyingi nyingi, apply for transfer nini nini nini, accept nini nini, change of particulars kama nataka kuchange color ya gari, engine, number of seats from PSV to private, which kama hizo, reflective number plates, apply. Tushamaliza.